Mtazamaji ya Flamu ya Sultana, karibu nizidi kupasha matukio yatakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 9. Tangu ujeji arejee kwenye nyumba akiwa na Sultana, leo ndiye siku ya kwanza Dida na wana wakiwa pamoja. Sultana anaposikia ni Dida, anaweza atoka kwenye nyumba na kuambia jeje kwamba mwacha aende, kwa maana amejua yeye ni babake amleta kumuua. Lakini mtazamaji kumbuka kwamba jeje hakuwa anajua kwamba kama Fatma na Dida wapo kwenye nyumba. Mwenzele na kaka wako na sarkazi zao za kumuhusu Dida. Tunaona Mwenzele akimsuta sana kaka kwa kutomsikia alivyomshauri kwamba achane na msichana wake Fatma. Jeje naye ameweza kupewa habari za kuwa Dida ni mjamzito. Lakini Jeje pia mimi anaweza kumuuliza Dida kwamba asema kama ni ukweli kwamba ni mjamzito. Na mtazamaji kumbuka kwamba Dida si mjamzito. Hila ni kufeko na fega kwa mamake. Meja naye anaonekana ni mwenye furaha kutokana na habari za kuwa Dida ni mjamzito. Kijijini namo wako na shaka sana na shauku mingi kumhusu Sultana alipokwenda. Lakini Sultana aliporejea tunaona akijawa na furaha tele, na Sultana anaweza kwenda kumwelezea mamake vile Meja alipomwomba msamaha huko kwao. Kipindi imeweza kuwa hivyo. Asanteni sana, tukutane siku nyingine tupashane.